Today, I want us to go right to the word. Ningependa tuende kwa neno la Bwana. So we are looking at service as a Christian discipline. Tunaangalia kuhutumika kama jambo la Kikristo. Or you can also name it like servanthood. Ama unaweza kuyongea kama kutumika. So what is service? Huduma ni nini? It's an act of help or assistance. Ni kusaidia ama kupa mkono. The action of helping or doing work for someone. Jambo la kufanya kwa sababu ya mtu. Therefore, when we look at this description, tunapoangalia mtazamo huu, that is why we come for Sunday service. Ndio maana tunakuja kwa ibada ya Jumapili. Because we come to serve God. Kwa sababu tuaja kumtumikia Mungu. And also we come to serve God's people. Na tunaja kuwatumikia watu wa Mungu. And serving God is costly. Aha. Serving God is costly. Na kumtumikia Mungu kuna gharama. You will spend and be spent. Utaweza kutumika na utaweza kutumia. It's not a job for the casually interested. Sio watu tu ambao wanatazamia kihivi hivi. But it has its rewards. Lakini iko na malipo yake. Service to God must become a priority, not a pastime. Kutumikia Mungu lazima ikuwe jambo unawekeza la kwanza, lakini sio kupoteza muda tu. There is no such thing as pastime Christianity. Hakuna kitu kama kuweza kupoteza muda katika Ukristo. You don't serve when it's only convenient. Hautumiki tu wakati inakaa nzuri kwako. But you go the extra mile even when it's not convenient. Lakini hata wakati haikai inafaa unatumika zaidi. Because that is the expectation God has for us. Sababu hiyo ndio matarajio Mungu ako nayo kwetu sisi. So this means serving God is not a short time responsibility. Kwa hivyo kumtumikia Mungu si jambo la muda mfupi. You give yourself your life over and over to the service of God. Unajitolea maisha yako mara kwa mara kwa huduma ya Bwana. When I remember growing up, ninapokumbuka nikikua, I had a very tough mother. Nilikuwa na mama aliyekuwa mkali sana. And if the pastor, the chaplain, because I grew up in Moya, if the chaplain will say, I need some young men to volunteer. Nililelewa pale Moya na kama yule chaplain angesema ninataka vijana wadogo waweze kujitolea. She was almost standing looking at my direction. Mamangu alikuwa anaangalia upande ambao nimeketi. Because she expected nothing less but in the house of God you serve. Kwa sababu alikuwa anatarajia ya kwamba katika nyumba ya Bwana utatumika. It was baptism by fire. Ilikuwa ubatizo kwa moto. I actually remember one morning. Asubuhi moja nakumbuka. She woke up. Aliamuka. And she asked me. Akaniuliza. That tape, there is a tape with this song. I want you to rewind it to that exact same spot that song starts. You remember the tapes, eh? Kuna kaseti ambayo iko na wimbo nataka uirudishe nyuma hadi wimbo utakapoanzia. Today we are singing in church. Leo tunaimba kanisani. And she taught me the dance moves. Na alifunza hadi ile kucheza ama kudance, yeah? So I could not say no. Singalikataa. As much as I was serving, you cannot tell your mother no. Hawezi sema la mama. Actually, I remember one day I didn't go to Sunday school and she had gone up country. Alikuwa amesafiri na mimi nami sikuenda shule ya Jumapili. That is the day I regretted. Nikaweza kujiuliza maswali. Because she came and asked me, did you go to Sunday school yesterday? Alikuja kaniuliza jana ulienda shule ya Jumapili? And I told her no, it was raining heavily. Nikamwambia ah mvua ilikuwa inanyesha sana. And she told me, you know, the Bible says Jesus was never late for Sunday school. Ya kwamba Yesu hakuchelewa shule ya Jumapili. Whether it rained or not. Kama ilinyesha haikunyesha. So I knew it was a verse in the Bible. Nilijua ni verse kwenye Bible. Only later to come to discover it was a Kamba song. Kumbe ilikuwa wimbo wa Kikamba. That they used to sing in Sunday school. Ilikuwa inaimbwa pale shule ya Jumapili. So I grew up knowing one day. Ya kwamba nikajua siku moja. I'll come across this verse. Nitakuja nione verse hii. So whether it rained or not. Ya kwamba ikinyesha whether she was there or not, yuko, hayuko, I had to go to Sunday school. Lazima ningeenda shule ya Jumapili. And as a young man, I also served in the youth. Na kama kijana mdogo nikatumika ama nikahudumu katika kikundi cha vijana. And by the grace of God, na kwa neema ya Mungu, we were among the first young men to be in the Military Christian Fellowship of Kenya. Tukawa wale wa kwanza kukua katika Military
Christian Church of Kenya. Yes, and by then even the late General Ogola was the patron. Na wakati ule aliye General Ogola aliyetuacha alikuwa ndiye patron. And we traveled by the grace of God. Na tukaenda mali kwa neema ya Mungu. I nilipanda ndege. I climbed an aeroplane. No, I took an aeroplane. Yeah, we went by the military planes. Alienda na ndege ya military ya kimilitari ama ya kijeshi. And we also got the opportunity to go in a naval ship all the way to Lamu. Na hata tukapanda ile mashua kwenda mpaka Lamu. So this means that God never calls or engages anybody to waste their time. Kumaanisha kwamba Mungu hahusishi mtu kumpotezea wakati. When you serve God, he can never waste your life. Ukitumikia Mungu hauwezi kupoteza muda wako. God has never God is never a user but a maker. Mungu si wa kutumia bali ni wa kutengeza. And he does not only make but he raises people. Na hatengezi tu bali pia anainua watu. Men can use and dump you. Aha, watu wanaweza kukutumia na kukutupa. But God will never take advantage of you. Lakini Mungu hata kuchukulia hivi hivi ama kukupotezea muda wako. And the Bible says in Matthew 4:19. Mathayo 4:19 Biblia inasema, that follow me and I will make you. Nifate nitakutengeza. Yes, and again, God is not looking at how he can profit from your life. Yani, Mungu haangalii ni jinsi gani atafaidika kutoka kwa maisha yako. But how he can profit my life. Lakini jinsi atafaidi maisha yangu. God is a rewarder of labor. Mungu analipisha utenda kazi. He does not only remember. Hakumbuki tu. But he rewards. Lakini pia analipa ama analipa. And in Hebrews 6:10, Waebrania 6:10, the Bible says, Biblia inasema hivi, God is not unjust. Mungu si wa ukosefu wa haki. He will not forget your work and the love you have shown him as you have helped his people and continue to help them. Hata sahau upendo wako jinsi umeonyesha watu na ukiendelea kuwaonyesha na kuwasaidia. So this is evident. Hii inaonyesha kwamba there are many things you might have done in the house of God. Mambo mengi pengine umefanya katika nyumba ya Bwana. And maybe even no one noticed you. Na pengine hakuna aliyeona. Maybe even no one has ever come to say thank you. Na hata hakuna ambaye amekuja kusema shukrani. But I want you to be confident that God is not unjust. Lakini nataka ukawe na ujasiri kwamba Mungu si mkosefu wa haki. Your labor in the Lord will not be in vain. Kazi yako katika Bwana si ya bure. Now let's go to our main text in the book of Mark chapter 10. Marko 10 from verse 35. Tutasoma 35. Then James and John, the sons of Zebedee, came to him. Teacher, they said, we want you to do for us whatever we ask. And these people are very bold. Eh? James and John were very bold. Yohana na Yakobo walikuwa na ujasiri sana. What do you want me to do for you, he asked. They replied, let one of us sit at your right and the other at your left in your glory. You don't know what you are asking, Jesus said. Can you drink the cup I drink or be baptized with the baptism I am baptized with? We can, they answered. Jesus said to them, you will drink the cup I drink and be baptized with the baptism I am baptized with. But to sit at my right hand or left is not for me to grant. These places belong to those for whom they have been prepared. When the ten heard about this, they became indignant with James and John. Jesus called them together and said, you know that those who are regarded as rulers of the Gentiles lord it over them, and their high officials exercise authority over them. Not so with you. Instead, whoever wants to become great among you must be your servant. And whoever wants to be first must be slave to all, of all. For even the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life as a ransom for many. When we look at this text, tazama andiko hili, and we look at other texts like in Luke 9:46. Na maandiko mengine kama Luka 9:46. The disciples, they came to a place where they were asking, an argument started among the disciples as to which of them would be the greatest. Ya kwamba wakaanza kubishana ni nani kati yao atakuwa mkuu.
So sometimes when we are serving, we don't really look at it as a service, but we want the greatness that comes with it. And therefore we see John and James. They were asking for seats next to Jesus in the highest place of honor. They wanted greatness and honor without having to deal with the humiliation and shame. Bila kuhusiana na aibu na kufinyiliwa. At times serving is not rosy. Ya kwamba kudumu sio tu maua na uzuri tu unaonekana. People will step on you. Watu watakukanyaga. There will be days of discouragement. Watakuwa na siku ya kushushika. There will be days you'll just wake up and you are feeling today I cannot go anywhere. Watakuwepo na siku ambao unaamka na unasema leo sijisikii kwenda mahali. And I remember when I came to this church, nalipokuja kanisa hii, I was a backbencher. Nilikuwa ninaketi pale nyuma. I never wanted anything to do with the limelight. Sikutaka kitu chochote inayohusiana na kuonekana. So the best I could do, kwa hivyo kile ningelifanya, was secretary man of vision. Nilikuwa mwandishi katika man of vision. And security ndio nikae huko nje. Na nikiwa watu wa usalama ili nikae pale nje. I didn't want to come anywhere near that I will be seen. Sikutaka mahali ambapo nitaonekana. And let me tell you. Lakini wacha nikwambie. When you hear that God does not waste your lives. Ujue kwamba Mungu hapotezi muda wako. That is why when I see myself standing here, I know it's by the grace of God. Niposa nikijiona nimesimama hapa ni kwa neema ya Mungu. It's not because of anything I've done. Sio kwa sababu ya kile ambacho nimefanya. Therefore, if you are serving, kwa hivyo kama unatumika, I encourage you to keep serving. Endelea kuhudumu. Don't be discouraged. Usishushwe moyo. Don't allow yourself just to come to the house of God and there is nothing you are doing for God's people. Usikubali tu kuja katika nyumba ya Bwana na hakuna chochote ufanyacho kwa sababu ya watu wa Mungu. Will there be difficult times maybe in ministry? Unaweza kuwa na wakati mgumu? Yes, there will be difficult moments. Ndio, patakuwepo na wakati mgumu wakati mwingine. You can imagine when maybe people are planning to buy uniform in their department. Pengine watu wanahitaji kununua uniformu katika mahali ambapo wanahudumu. And you know you are serving God faithfully, but this money, you don't have this money at the time. Na unajua kwa uhakika unatumikia Mungu lakini hauna hela hizi. But don't be discouraged. Lakini ushishushwe moyo. Seasons come and go. Wakati ama nyakati huja na zinaondoka. Even that season you think is of scarcity, it will end. Wakati ambapo unaona pengine pana uchache itaisha. But pick the lessons that God is taking you through. Lakini uchukue mafunzo ambayo Mungu anakuonyesha. Because when God raises you through service, kwa sababu Mungu akikuweka katika huduma, you become a blessing to the people of God. Unakuwa wa baraka kwa watu wa Mungu. So one day you'll be the answer to anyone that does not have uniform. Utakuwa jibu kwa mtu mwingine ambaye pengine hana ile uniform. So James and John, like many of us believers, Yakobo na Yohana kama wengine wetu, they had a desire. Walikuwa na tamaa. And they brought it to Jesus. Na wakaileta kwake Yesu. And also as believers, na kama waumini, we ought to bring our desires to Jesus. Tunafaa kumletea Yesu tamaa ama shauku ya moyo wetu. And give Jesus space to answer. Na tukaweze kumpatia Mungu nafasi ya kujibu. Most of us, we are quick to leave before Jesus answers. Wengine wetu tunatoroka haraka kabla Yesu hajajibu. And I want us to look at how Jesus answered them. Na tazamia vile Yesu alijibu. Because there were 10, the other 10 disciples. Wale wanafunzi kumi wengine. The Bible says they became indignant. Waliweza kushushika. They were furious. Walikasirika. They were angry. Walikuwa na hasira. They were infuriated. Walikuwa wamekasirishwa sana. But look at how Jesus handles this in verse 44. Hebu angalia vile Yesu anashughulikia jambo hili pale 44. As much as James and John had the wrong idea, Yohana na Yakobo walikuwa ndio na jambo ambalo alikuwa sawa. But Jesus was so compassionate to them. Lakini Yesu aliwahurumia. So he reprogrammed and redefined. Akaweza kutengeza. What it means to serve in the kingdom. Ya kwamba ni nini ama kuweza kuwatambuliza ni nini inamaanisha kutumika katika ufalme. And what greatness means in the kingdom. Na ukuu katika ufalme yamaanishani. And this is what he told them in verse 43. 43 ndivyo aliwaambia.
Instead, whoever wants to become great among you must be your servant. Lazima atumike. And in verse 44, and whoever wants to be first must be slave of all. Na yeyote atakaye kuwa wa kwanza lazima akaweze kutumikia wale wengine wote. So Jesus did not rebuke them. Hakuwakemea Yesu. But he redefined it for them and gave them the kingdom view of greatness. Lakini aliwatambulizia ufalme inavyotazama ukuu. That whoever wishes to be great among you, ya kwamba yeyote atakaye kuwa mkuu miongoni mwenu, must be your servant. Lazima awe mtumishi wenu. And it did not only stop there. Na hakukojea tu pale. But Jesus molded it, he molded it for them. Ya kwamba aliwatengezea. Therefore, we need to approach serving the right way. Kwa hivyo, lazima tukaweze kutazamia utumishi katika njia inayofaa. That in the kingdom of God, ya kwamba katika ufalme wa Mungu, those who will be great, wale ambao watakuwa wakuu, are those who will serve. Ni wale wanaotumika. And this is not just to pastors, na sio tu wachungaji, but it's all to all believers. Lakini ni waumini wote. God has not called you just to warm the seat you are seated on. Mungu hajakuita ukaweze kuwekeza joto kiti ambacho umekalia. But to serve even in the least of ways you think you can. Lakini hata kutumika katika njia ambayo unaona ni kidogo sana. And someone said, if small stuff is beneath you, kama kitu kidogo kiko chini yako, then anything big is beyond you. Ya kwamba kitu kikubwa kiko mbele yako. If service is beneath you, kama utumishi uko chini yako, then leadership is beyond you. Ya kwamba uongozi uko mbele yako. And this is exactly what Jesus modeled. Na hivi ndivyo Yesu aliweza kuonyesha. So if we have to be disciples of Jesus, kama unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, then we have to take the call to serve one another. Kwa hivyo lazima ukaweze kuchukua ile mwito wa kutumikia mmoja kwa mwingine. And Jesus is our best example. Na Yesu ni udhihirisho ama mfano mkubwa. Because he demonstrated it. Kwa sababu alidhihirisha mwenyewe. In John chapter 13, Yohana 13, verse 12 to 15. Pale 12 hadi 15. Then the detachment of soldiers with its commander, 13. Yeah. When he had finished washing their feet, he put on his clothes and returned to his place. Do you understand what I have done for you? He asked them. You call me teacher and Lord, and rightly so, for that is what I am. Now that I, your Lord and teacher, have washed your feet, you also should wash one another's feet. I have set an example that you should do as I have done for you. So true serving, kwa hivyo kutumika kwa kikweli, first of all, in this text we see that washing feet was regarded as a lowly job. Ya kwamba kuosha miguu ilikuwa inaonekana kama ni kazi iliyo chini sana. And Jesus told his disciples to do as he had done. Na Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfanye nilivyofanya. So from this example we see that true serving, kwa hivyo kutoka kwa mfano huu tunaona kutumika kwa kweli, leaves the one being served better. Inaonyesha yule ambaye anatumika vyema. You are not serving if you don't leave others better off than they got there. Ya kwamba hautumiki kama hauachi watu vizuri zaidi vile uliwapata ama vile walivyokuwa. Therefore, meaning if I'm an usher here, kama mimi ni shemanzi, maybe I've had a rough morning. Pengine nimekuwa na asubuhi iliyo ngumu. And in my state of confusion, na katika hali ya kuchanganyikiwa, I sat on the wrong seat. Nikaketi katika kiti ambacho sio kiti ambacho si changu ama kisichokuwa sawa. If you can be merciful and say, hi, how is your morning? Ukiniambia, hey, asubuhi yako iko aje? These seats are reserved. Ya viti hivi vimewekwa. Let me show you somewhere else like you can sit. Wacha nikuonyeshe mahali pengine ambapo utaketi. I will feel much better. Nitaona nikiwa na uzuri. But if you come and tell me, lakini ukuja uniambie, can't you see these seats are reserved? Je, wewe hauoni hapo pamewekwa bango ya kuonyesha imewekwa? There is even a label here. Hata inaonyesha pana kitu cha kuonyesha hapa. Therefore move. Kwa hivyo ondoka.
I mean, you will have made my day worse. So it's good to be gracious to God's people. And Jesus again was very careful to say that they called him Master and Lord, meaning that he was their leader. So the point is not that we are to do away with a sense of leadership of authority. But he was contrasting with the rulers of this world who lord it over people. So Jesus went the way. He showed the way. And he knew the way. But when we look at like the political class, especially after they get the seats, they load it over the electorate. When you load it over, it means to act in a way that shows one thinks one is better and more important than someone. Therefore, the spiritual authority of Jesus is an authority mamlaka ya kiroho ya Yesu ni mamlaka, not found in a position or a title, haina cheo, but it was found in a towel. Lakini ilionekana towel. Katika taweli. Because he went low. Kwa sababu alienda chini. And he was able to wash his disciples' feet. Na aliweza kuwaosha wanafunzi wake miguu. Let's look at the difference between self-righteous service tuangalie tofauti ya ile uhaki wa kibinafsi versus true service na kutumika kwa ukweli ama kwa ukweli. And this is an extract I got from a book by Richard J. Foster's. Na nilipata hii kutoka kwa kitabu cha Richard Foster's. The book is titled Celebration of Discipline. Inaitwa kuweza Celebration of Discipline. Kufurahikia nidhamu. It outlines the difference between true serving inaonyesha ukweli wa kutumika wa ukweli and self-righteous serving na kuweza kujitumia kwa kibinafsi. So self-righteous service kujitumia kwa kibinafsi ama kwa uhaki wa kibinafsi, it comes through human effort inakuja kwa kujifanya kazi kwa kwa kimwili ama kwa kwa nguvu yako. Nguvu yako. Because you don't feel like you really need to depend on God. Kwa sababu, unaona, hauhitaji kutegemea Mungu. You feel you have the qualifications, therefore you can come and just do it and it will be okay. Unaona, umehitimu, kwa hivyo utakuja na ufanye tu na itakuwa sawa. But true service comes out of a deepening connection with God. Lakini kutumika kwa kihaki kunakuja kwa kuweza kuunganishwa na Mungu kwa undani. Because you spend time with God in your secret place. Kwa sababu umewekeza kuwekeza muda na Mungu katika mahali pako pa siri. And therefore when you come to church, na ukija kanisani, you are looking forward to serve God's people. Unatazamia kuweza kumtumikia Mungu. Self-righteous service, ile kujitumia kwa kihaki kwa kibinafsi, is impressed with the big deal. Inafurahia mambo makubwa. The bigger and the brighter the opportunity, the better. Vile vitu vinavyoonekana na nafasi ndio afadhali ama ndio pazuri. Actually, if I can just be at a place where I can be seen every day, yani nikiwa mahali ambapo ninaonekana kila siku, the better. Hiyo ndio basi jambo zuri. But true service finds it almost impossible to distinguish the small from the large. Lakini kutumika kwa haki ama kwa ukweli kunakosa kutofautisha ukuu na hata udogo. And most often it's found in the small things. Na haswa sana inapatikana kwa vitu vidogo. These are people who will come behind the scenes. Wale ambao watu wako nyuma ya hawaonekani. They'll arrange the chairs where you are seated. Wataja wapange viti ambapo mahali umeketi. They will see the floor is messed, they will wipe. Wataona nafasi ambayo imeharibika watengeze. And no one really gets to appreciate them. Na saa zingine hakuna mtu atakayewashukuru. Because they are not at a place where they are seen. Kwa sababu hawaonekani, hawako mahali pa kuonekana. Self-righteous service requires external rewards. Yani wale wa kujihudumia ama kujiwekeza uhaki wanataka kulipwa kiinje inaonekana. It seeks human applause. Wanataka kuweza kushangiliwa na binadamu. Fame.
wanataka kuweza kujulikana and recognition na kuweza kuwa watu wanaotambulika. But true service, lakini hudumu kwa ukweli, rest contented in hiddenness, inafurahikia kuweza kutosheka mahali pa ficho. It's content being hidden, yani kuweza kufurahikia ama kutosheka mahali pa ficho. It's not afraid of attention, haiogopi ya kwamba unaweza onekana. But it does not go looking for it, lakini haiendi ikizunguka kutafuta kuonekana. It's content with the small things that seem unimportant, inafurahikia mambo ambayo pengine yanaonekana hayafaa ama si ya muhimu. A self-righteous service is highly concerned about results. Aha, watu ambao wanatafuta uhaki wa kibinafsi wanataka kuangalia matokeo. It eagerly awaits to see if the person being served will reciprocate in kind. Na pia hata wanataka kuangalia ambaye ninatumikia, je, atarudisha mkono? And if they don't, na kama hawatafanya hivyo, it becomes bitter. Basi inakuwa chungu. When the results fall below expectation. Wakati matarajio yanaenda chini ya vile vile ilivyohitajika. But true service is free. Lakini ukweli wa kuhudumu ni bure. And as of no, it doesn't need to calculate results. Na hai hesabu matokeo. It delights only in service. Inafurahikia tu kuhudumu. It can serve enemies freely as friends. Inaweza hudumia hata adui kama rafiki. Self-righteous service picks and chooses. Huduma wa kibinafsi unachagua. Picks and chooses. Inaangalia, inachagua na kuchukua. Because it is subject to how we feel. Kwa sababu ni vile anavyohisi ama vile unavyoona. Sometimes the high and powerful are served. Wakati mwingine wale wakubwa wanahudumiwa. Because that will ensure a certain advantage. Kwa sababu hao wataonekana wakiwa na utofauti fulani. Sometimes the low and defenseless are served. Kwa sababu wakati mwingine wale ambao wenye sheria ndio wanahudumiwa. Because that will ensure a humble image. Kwa sababu inaonyesha kwamba wao ni watu wanyenyekevu. So it's a bit hypocritical. Kwa hivyo ni jambo lisilo nzuri. But true service is indiscriminate in its ministry. Na huduma ya ukweli haichagui yoyote. Because it has had the command of Jesus. Kwa sababu iko na amri ya Yesu. To be a servant of all. Hakukua mtumishi wa wote. Self-righteous service is subject to how we feel. Inatazamia jinsi tunavyohisi. It is mood based. Yani ni inalingana na mood ama mtazamo wa siku ile. It's a cold morning today. Leo ni siku ambayo iko na baridi. So I don't have to go to church. Sihitaji kwenda kanisani. Furthermore, God understands. Na Mungu pia anaelewa pananyesha, kunanyesha. The church is not a building. Kanisa sio jengo. It's my heart. Ni moyo wangu. Because that is how it behaves. Hivyo ndivyo inavyo tazamia ama inavyofanya. But true service, lakini kuhudumu kwa ukweli, serves because there is a need. Inahudumu kwa sababu panahitaji. You tell yourself, ajiambia, I know maybe I was to lead the service or I was to do something today in my department. Leo ningalifaa kuongoza ibada ama kufanya kitu katika department yangu. It might have rained. Kuna ndio kumenyesha. It might be cold. Ndio kuna baridi. But I will still go. Lakini nitaenda. There is no hindrance to it. Hakuna pingamizi kwake. The service disciplines the feeling. Aha. The service. Aha. Ibada. It disciplines the feelings. Ibada inaweka nidhamu hisio. Rather than allowing the feeling to control you. Badala ya kuamua hisia zikaweze kukutamalaki. Again, self-righteous service features fractures community. Ile kuhudumu kwa kibinafsi inaumiza. Aha, eneo, yes. Ama watu, jamii. Because it glorifies an individual. Kwa sababu inatia mtu utukufu. And puts others in debt. Na inaweka watu wengine katika deni. Because it says, I'll do this if you do this. Nitafanya hivi, kama utafanya hivi, inasema. But true service builds communities. Lakini huduma ya kweli inajenga jamii. It lifts others along the way. Na inua wengine mikiendelea. Quietly takes care of others' needs. Kwa upole ikiweza kushughulikia mahitaji ya wengine. It draws. Inaleta. It heals. Inaponya. It binds. Inaunganisha. And it builds. Na inajenga. So in this list, kwa hivyo kwa listi hii, where do you see yourself? Where do I see myself? Wewe wajiona wapi?
It's not to make us feel bad, sio kutufanya tuhisi vibaya, but to allow God to change us. Lakini kumwambia Mungu atubadilishe. We need to be honest with God so that he can transform us. Lazima tukue wenye haki na Mungu ili akaweze kutubadilisha. Because if there is anything that the discipline of service produces, kwa sababu kama kuna kitu nidhamu ya ibada inatoa, it is humility. Ni kuweza kuwa na unyenyekevu. The grace of humility is worked into our lives through the discipline of service. Rehema ya unyenyekevu inaletwa maishani mwetu kwa sababu ya nidhamu ya kuhudumu. So therefore we can say that true service produces humility. Kwa hivyo huduma ya kweli inatoa unyenyekevu. Because people with humility, sababu watu wanyenyekevu, they put the needs of others first. Wanaweka mahitaji ya watu wengine mbele. And this one you can read from the book of Colossians 3:12-13. Wakolosai 3:12-13. Yes, why should we be motivated to serve? Mbona tutiwe moyo kuhudumu? Because number one, it is obedience to God. Ni kumtii Mungu la kwanza. Jesus washed the disciples' feet. Yesu akaosha miguu ya wanafunzi wake. And he said, "Do to others what Jesus, what I have done for you." Na akasema watendeni wengine vile ninavyowatendea. Secondly, we are motivated by forgiveness and not guilt. Ya pili tunatiwa motisha na msamaha na sio kujihukumu. Because salvation is not by works. Kwa sababu wokovu si kwa matendo. Serving does not get you saved. Aha, matendo haifanyi ukaweze kuokoka. Jesus did that on the cross. Yesu alifanya hivyo katika pale msalabani. He paid the price for your sin. Alilipa gharama ya dhambi yako. Therefore salvation is not by works. Kwa hivyo, aha, wokovu si kwa matendo. But if there is anything that service does, lakini kama kuna kitu ibada inafanya, it transforms us to live and be more like Jesus. Inatutengeza kuweza kuishi na kukaa kama Kristo. The other one is love. Ya ingine ni upendo. There is no greater fuel for service than love. Hakuna jambo linalotia moto upendo kama kuhudumu. And in Matthew 22 from verse 37, Mathayo 22 kutokea 37, God said that we love God and love even your neighbor. One of the greatest commandments. Andiko linasema kwamba ukaweze kumpenda Mungu na umpende jirani yako ikiwa ndio amri iliyo kubwa. Because they both play out best in service. Kwa sababu inajidhihirisha vema katika huduma. Therefore, quickly, what is the reward of service? Kwa hivyo tuangazie kwa haraka matokeo ya huduma ni nini? Number one, there is supernatural supply. Ya kwamba kuna upeo ambao ni wa kiungu. The Bible says in Psalms 35:27, Zaburi 35:27, that God takes, may those who delight in my vindication shout for joy and gladness. Ya kwamba wale ambao wanafurahia katika msamaha wangu wanapiga kelele kwa shangwe na furaha. May they always say the Lord be exalted who delights in the well-being of his servants. Wanasema Mungu asifiwe ambaye anaishi katika kutumia watu wake. And in Job 36:11, na Ayubu 30 if they obey and serve him, ya kwamba kama watatii na kumtumikia, they will spend the rest of their days in prosperity. Wataishi katika siku zao wakiweza kufanikiwa. And their years in contentment or pleasure. Na miaka yao ikiwa na utulivu ama utosheka. Therefore the service of God qualifies people for the supply of God. Kwa hivyo kumtumikia Mungu inakuhitimisha kuweza kupata kutoka kwake. To be involved in his work is to be qualified for his wages. Ya kwamba kuweza kuhusika katika kazi yake unahitimishwa kulipwa. The second thing we get to enjoy is divine health. Ya kwamba ya pili tunayopata ni afya njema ya kiungu. In Exodus 23:25, kutoka 23:25. Worship the Lord your God. Budu Mungu, Bwana Mungu wako. And his blessings will be on your food and water. Baraka zake zitakuwa juu ya chakula chako na maji. I will take away sickness from among you. Nitachukua magonjwa kutoka miongoni mwenu. So when you take care of God's work, kwa hivyo unaposhughulikia kazi ya Mungu, he ensures that he gives you divine health. Anahakikisha kwamba anakupatia afya iliyo ya kiungu. In Deuteronomy chapter 34, akutoka 34 verse 5, this is when Moses died, and Moses the servant of the Lord died
there in Moab, as the Lord had said. Verse 7, Moses was 120 years old when he died, yet his eyes were not weak, nor his strength gone. So this is Moses, 120 years, Musa, his eyes were not weak, his strength was not gone, because he was serving God. Because one thing is sure, God services those who serve. The service of God connects people to the strength of God. Even Caleb is mentioned saying, as I was 40 years ago, so am I now. And by the time he was mentioned in this, he was around 85. Therefore, if you want to discover your spiritual gifts, then avail yourself to serve. We don't lack opportunities to serve. There are many. But we pass them every day. Lakini tunaipita ama tunaipitisha kila siku. Therefore, we need to be keen. Lazima tuwe wa mtazamo to see where we can plug in. Ili kwamba tuone tunaweza ingia kudumu wapi. As I conclude, ninapomalizia, Whitney Donald. Yule anayeitwa Whitney Donald. She's a writer. Ni mwandishi. And she says, na alisema hivi, the ministry of serving may be as public as preaching or teaching. Huduma ya kuweza kutumika inaweza kuwa inaonekana kama kuhubiri ama kufunza. But more often it will be hidden away as nursery duty. Lakini wakati mwingi inajificha kama kazi ya nursery ama chekechea. It may not be as visible as singing a solo. Inaweza kosa kuonekana kama kuimba wimbo. But usually it will be as unnoticed as operating the sound equipment. Na inaweza kosa kuonekana kama vile kuweza kushughulikia mitambo. To amplify the solo. Ili kwamba ukaweze kuitoa ile sauti zaidi. And why don't we appreciate our sound team? Because si tuwashangilie kikundi cha ni mimi mnaona, but wakiamua kuzima hii mic ni hivyo. If they switch off this mic, then that's it. A serving may be as appreciated as a good testimony in worship service. Kuhudumu inaweza kufurahiwa kama ushuhuda mzuri katika ibada. But typically, lakini ukitazama, it's a thankless as washing dishes after a church social. Inakosa kufurahiwa ama kusherekea kama kuosha vyombo katika kanisa pale kando. Most service, ibada zaidi, even those that seem the most glamorous, hata ile ambayo inaonekana sana, is like an iceberg. Ni kama jambo la kuonekana tu ama iceberg ile. Only the eye of God, macho ya Mungu tu, ever sees the larger hidden part of it. Ndio inaona ukuu ambao uficho, ukuu ficho. Therefore, I want to encourage you this day. Hivyo basi ni kutie moyo siku ya leo. God sees the larger part of it, of your service. Mungu anaona ile ukuu wa ibada yako. Those things that you've done and no one noticed, mambo ambayo unafanya bila kuonekana, God sees them. Mungu anaona. That time when you are so discouraged and you are not sure whether you will come to serve. Wakati ambao umeshushika na hauko yani na uhakika utakuja kuhudumu. And you still came. Na ulikuja tu. God sees that. Mungu aliona hivyo. Therefore, use your resources. Hivyo basi tumia rasilimali yako. Use your time. Tumia nafasi yako. To serve God. Kumtumikia Mungu. The Sunday school teachers, maybe they will never be here at one time just to say anything. Wale wanaofunza shule ya Jumapili pengine hawatakuwa hapa kusema kitu. Or the people at security where I served. Na security pale ambapo nilikuwa ninahudumu. Or even the instrumentalists that are behind us. Wanaocheza mitambo. Sometimes we may never notice. Wakati mwingine unaweza kosa kuwajua ama kuwaona. And there are some jobs in church we think those ones ni za wenye hawana kazi, you know. Na kuna
There are some jobs that looks like those people who don't have a job can do. But David was a king and he was playing instruments. Do you know that? Lakini Daudi alikuwa mfalme lakini alikuwa anacheza vyombo. So you can never be too big. Kwa hivyo huwezi kuwa mkubwa. And don't have an arrival mentality. Na usione kwamba umefika ama akili ya kufika. That I cannot do this. Ya kwamba siwezi fanya hii. Therefore I want to encourage you to get involved. Kwa hivyo ninataka kutia moyo ukahusike. Plug in one of the departments. Hebu usika katika department moja. And see what God will do in your life. Na uone bila Mungu atafanya katika maisha yako. Don't desire just to be coming in 3 years. You've been coming and there is nowhere you are plugging in. Usikuwe tunatamaa miaka mitatu unakuja unaketi na hakuna mahali unaingia. Even at the marketplace you can still serve. Hata katika mahali pa soko ama mahali ambapo ufanya hapo kazi unaweza hudumu. Therefore extend your service to them. Hivyo basi ukaweze kuleta ama kuonyesha ibada yako kwao. And one of the best way you can serve. Na njia moja ya kuhudumika ya ku is praying for the people that you are seated next to. Ni kuombea mtu ambaye umekaa karibu na yeye. And I want to invite us, even as I call the young life. Ninapoita vijana wetu. That this morning we can grab a towel and join Jesus. Ya kwamba tunaweza pata ile towel na tukaungana na Yesu. As we pray for our neighbor. Tunapoombea majirani wetu. The cross is a sign of submission. Msalaba ni kuonyesha umejiachilia. But the towel is a sign of service. Lakini taweli ni kuonyesha huduma. Therefore, I don't know this morning what has discouraged you from serving. Sijui ni nini inakukosesha kwa kuhudumika. But as we pray for each other. Lakini tunapoombea mmoja kwa mwingine. My prayer is that the Lord will reignite the fire that we can serve again. Ombi langu ni kwamba Mungu ataweza kuwasha moto ili tuhudumu zaidi ama tena. My prayer is that we shall be challenged. Ya kwamba tukaweze kutiwa moyo ama changamoto. That we can be able to serve God ili tukaweze kumtumikia Bwana Mungu with all our hearts na moyo wetu wote. Therefore I invite us to stand even as we sing this song. Niwaulize tusimame hata tunapoimba wimbo huu. Hold the hand of your neighbor. Shika mkono wa jirani yako. And pray for them honestly. Na ukaweze kuwaombea jirani yako. For 2 minutes and then we shall close. Kwa dakika mbili alafu tutafunga. Heavenly Father, this morning we are grateful. Baba wetu wa mbinguni asubuhi ya leo tunashukrani. Thank you for an opportunity to sit at your feet. Asante kwa nafasi ya kuketi miguuni pako. And be able to learn about true serving. Na tukajifunza kuhusu kuhudumu kwa kweli. And Father, I pray. Na Baba ninaomba. That opportunities of serving shall not bypass us. Nafasi za huduma zitatupita. That we shall not get weary in doing good. Ya kwamba hatutachoka kutenda mema. But we shall plug in the house of God. Lakini tutaweza kuunganishwa katika nyumba ya Bwana. And become a blessing to you and the people of God. Na tukue baraka kwako na kwa watu wa Mungu. Therefore Lord, reignite our fire to serve. Hivyo basi Mungu kaweze kuwasha moto wetu wa huduma. That we shall go the extra mile. Ya kwamba tutaenda nafasi zaidi. To pray for one another. Kuombeana. And even in our departments, oh God, na hata katika department zetu mali tunapohudumu, that Father we shall have the zeal to serve. Ya kwamba tutakuwa na tamaa ya kuhudumu. Not out of our moods.
but as a responsibility before you. And therefore, Lord, thank you for the benefits of serving. And I pray as we serve you, Lord, we shall spend our days in prosperity and years in pleasure, to the glory and to the honor of your name.